Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka, mmoja kati ya wachezaji tishio sasa hivi, mmoja kati ya wachezaji ambao nadhani kama vile amezaliwa upya, yani ni under 17 kwa sasa hivi, kile ambacho anakifanya uwanjani. Historia ya kwake na Simba haipaswi kubezwa tangu awali, wakati ambao anaitumikia Simba kisha kuondoka kwenda RS Berkane na kurejea tena Simba. Amefanya umafia mkubwa sana, lakini baadaye kuondoka na kwenda kwa watani zao wa jadi Yanga, sehemu ambayo pia kwa namna yake au kwa kiasi chake iliweza kufanya moments muhimu. Tunakumbuka mechi ya dabi ya Kariakoo, ile free kick ambayo ilisababisha goli ilitoka kwake, lakini pia kaenda pale Singida Black Stars akafanya unyama kwenye mechi za kombe la shirikisho, na baadaye pia amerejea unyamani. Sasa hivi tunaona ni kitu gani ambacho anakifanya jamaa. Mzuka ambao yuko nao sio mzuka wa kawaida, yani ni mzuka ambao unapaswa kuweza kuheshimiwa, unapaswa kuweza kutengenezewa sanamu. Sijui litatengenezwa wapi, sijui litawekwa wapi, kama litawekwa pale Mo Simba Arena ama litapelekwa pale Zambia, sijui Ndola, sijui wapi, sijui, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao wameandika historia kubwa na muhimu kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Bao ambalo amelifunga kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ndio bao ambalo linaipromote ligi yetu huko duniani. Ni bao ambalo limesambaa kwa kiasi kikubwa sana, ni bao ambalo linaitangaza pia nchi kwa ujumla. So kuna namna amekuwa na mchango mkubwa sana katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Mchezo wa leo dhidi ya JKT Tanzania tumeona ndio bao pekee ambalo limeweza kuipa alama tatu muhimu Simba na kuendelea kufufua matumaini ya kuendelea kupambana kwenye kusaka ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ila mashabiki wa Simba, niambieni, sanamu la Chama liwekwe wapi? Liwekwe Msimbazi pale, liwekwe pale Mo Simba Arena nje, ama lipelekwe kwao Zambia kule Ndola wafanye unyama? Jamaa ana historia noma sana na Simba, lakini pia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Yes bwana, moto unaungua kweli kweli na wananchi wameamua kuweza kuunguza vilivyo. Taarifa ambayo imeweza kutoka muda sio mrefu ni taarifa ya kuweza kumfuta kazi kocha Pedro Goncalves, na wananchi wameamua kufanya uamuzi huo baada ya kuweza kuona kuna namna kikosi kimekuwa kina mwenendo mzuri kwa namna ambavyo wao wamekuwa wakitaka. So kikosi kitakuwa chini ya kocha ambaye aliitua kwenye ile partition ya kuweza kumaliza raundi ya kwanza na raundi ya pili. Alitua kocha Abdi Mwalin ambaye kuja kuongeza nguvu, sio atakwenda kocha mkuu akisaidiana na Patrick Mabedi kwenye kipindi hicho ambacho kikosi cha Yanga kitakuwa kinamsaka kocha mwingine ambaye atakuja kukiongoza kikosi chao. Niambie ni kitu gani ambacho unakikumbuka kutoka kwa Pedro Goncalves ambaye ameweza kufutwa kazi na kutakiwa kila laheri kwenye safari ambayo anaanza hii leo akiwa hana ajira. So kocha Pedro Goncalves naye ni jobless. Yes bwana, dakika 45 za kipindi cha kwanza kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya JKT bado ni 0-0. Ni kama vile dabi imewalevya, yani nguvu ambayo walitumia kwenye dabi wamemaliza kila kitu. Ukitazama kwa namna ambavyo mchezo unaenda, unaona kabisa kila mmoja amekuwa bora kwa kiwango chake. Sio Simba, sio JKT Tanzania. Kila mmoja ameonyesha ni kwa namna gani ambavyo anazihitaji alama tatu katika mchezo wa leo. Clatous Chota Chama, headline ambazo ameweza kuziweka baada ya lile bao ambalo alilifunga kwa Djigui Diarra, nadhani ndio kitu ambacho kimeweza kujadiliwa sana kuliko hata mchezo kuliko hata maandalizi ya kuelekea mchezo wa hii leo. So ngoja tuone dakika 45 za kipindi cha pili ni approach gani ambayo coach Steve Barker ataweza kuja nayo na kuweza kuhakikisha anasaka matokeo, lakini bila kusahau uwezo wa kocha mzawa Ahmad Ali ambaye amekuwa pia ni bora kinoma noma kwenye mbinu, lakini pia kuhakikisha timu yake inazisaka alama tatu muhimu, hata kuambulia alama moja ambayo itaendelea kuweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. It's PM short.